And mimi tunataka tujue kweli sisi watu pamoja, sio? And we believe that justice will prevail, and management yangu itawapatia siku na saa tukae tuongee at large, si ndio? Tunataka tujue ukweli sisi wote pamoja, sio? Yes. And we believe that justice will prevail, and management yangu itawapatia siku na saa tukae tuongee at large, si ndio? In fact, thank you, God bless. Nini imefanyika leo? Nini imefanyika leo? Unaambia mafans aje? Nawapenda sana mzee. Hapa. Support zidi mzee. God bless. Tutashinda bana. Thank you.